kupita kufuatia pingamizi yao ya matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa mnamo Ijumaa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IBC. Kwingineko, katika taarifa ambayo itawapa moyo zaidi wanawake, Sofia Abdi Nur amekuwa mwanamke wa kwanza kushinda kiti cha ubunge kaskazini mwa Kenya, ambapo taasubi za kiume zimekoleza. Sasa ni mbunge wa Ijara katika kaunti ya